Our familia 1040 tutahakikisha kwamba they have a place to call home. Meanwhile, as we have a comprehensive plan on how to sort out this problem of slum dwelling. Tumeelewana? Vile vile, nataka munisikize kwa makini. Mimi nilisema ya kwamba Kenya hii lazima tuwe na mpango ya kujenga manyumba. Wananchi wengi wanaishi mahali ambapo hapafai. Wananchi wengi wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, mafuriko ikikuja inabebana na manyumba ya wananchi. Na ndio nimesema ya kwamba sisi ambao tuko na pesa ya kutosha tutalipa pesa ya housing fund ndio tupange manyumba ya hawa watu wa chini, tuinue kila mtu katika ile mpango ya bottom up. Hawa namna gani? Kweli kiongozi. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi. Wale watu wote ambao wametoka katika riparian reserve, wale watu wote ambao watahama manyumba yao ili waepuke janga hii, watakuwa ndio priority list yetu wakati tunawapatia ile mpango ya housing kupitia kwa social housing. Na ndio nimekuja hapa leo katika hii uwanja. Hii uwanja ni uwanja ya polisi na uwanja ya serikali. Sawa sawa? Hawa askari mnaona wanakaa wamekaa pembeni. Kweli kiongozi. Nimeongea na jamaa hapa anaitwa Victor Wekesa, ameniambia anaishi hapa na bibi yake na watoto wanaishi pembeni. So nimeshamwambia wiki hii kabla ya Ijumaa hapa tunatangaza kujenga nyumba 10,000 katika uwanja huu. Tunaelewana? Beneficiaries wa kwanza ni hawa askari wetu. Hawa askari kwanza tunawapangia mahali mzuri ya kuishi. Hawa ni watu wako na familia. Tunataka waishi mahali pazuri, wasiishi nyumba ambayo imezeeka kama hii. Alafu zile sehemu ingine itabakia, pia tutajengea wananchi hawa mahali ya kuishi.